Jambo la kwanza na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Bishop Israel. Zaidi ya kuwa bishop, mimi ni nabii, pia mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho, na pia natoa mwongozo kwa uongozi wa serikali katika nchi hii, na nimekuwa nikitoa mwongozo kwa mkutano. Napoangalia siasa za mlimani zile ambazo zilivyo kwa sasa, siasa za mlimani, naona watu wa mlima wote kwa wakati huu ni watu ambao wanaongea na lugha moja, na watu wa mlima walifanya uamuzi wao kitambo. So mtu anaitwa Ndindi Nyoro amekuja na chama chake, na mimi nitawaambia kwamba Ndindi Nyoro hata kama amekuja na chama chake, amekuja very late na chama chake, na mtaelewa kwamba kile chama cha Ndindi Nyoro si chama ambacho ni halali. Ndindi Nyoro anajaribu kujijenga kisiasa kwa sababu ana wasiwasi huenda akapotelea. Na katika namna ile, kwa sababu naona Ndindi Nyoro pia ni mtu ambaye ana kiburi yake pia. Zaidi ya kufanya maendeleo, pia kuna ile kiburi yake ya kuonekana kwamba yeye anataka kuwa top. Na maandiko yanasema kwamba ni vizuri mtu kujishusha. Usijiinue. Acha Mungu akuinue. Wakati unapojiinua, Mungu anakushusha chini. So Nyoro pia kuna kitu ya kujiinua kwamba hawezi kubali kuwa chini ya mtu. Katika Mount Kenya niwaambia kwamba Nyoro alijaribu sana vile anaweza kuwa kingpin wa Mount Kenya, lakini kwa sababu ya kukosa msimamo wa kisiasa, nafikiri na nafasi ya kuwa kingpin Mount Kenya imempita, na kukaja kingpin mwingine saizi ambaye ni Riggy. Na wakati Riggy anapozungumza saizi, inamaanisha kwamba kwa sasa kwa kipindi hiki, kwa muhula huu wa miaka 5, mtu atakaye kuwa kingpin ni Riggy. So Nyoro anapokuja kuzungumza pale, nafikiri sauti ya Nyoro inapuuzwa na watu wengi. Itapuuzwa na watu wengi kwa sababu wanauliza, wakati tulikuwa tunapigana alikuwa wapi? Huwezi ngoja wakati watu wamepigana, wameumizana, wakati wamepata ushindi unakuja kuingia katikati na sema, nakuja kushikana na nyinyi na tutatembea pamoja na nyinyi. Na hao ndio wamepigania demokrasia. So Ndindi Nyoro hakuna vile amesaidia watu wa Mount Kenya kupigana. Watu wanasema amefanya kazi sana, amejenga. Katika county nafikiri ni majukumu yake. Ni jukumu la kila governor ama kila member wa MP kujenga kwake, kwa sababu hajengi na pesa zake. Ni pesa za nini? Ni pesa ambazo zinatolewa kwenye county. Na kama pesa zinapotolewa kwenye eneo lako, nafikiri unafaa kutumia zile pesa vizuri. So kile kitu kiko ni kwamba Nyoro ametumia pesa vizuri kujenga kwenye county yake. Lakini hajatumia pesa vizuri kuunganisha Wakikuyu. Ametumia pesa vizuri kujenga kwenye county yake, lakini kuunganisha Wakikuyu, Nyoro ni mmoja ambao walikuwa napanga kuondolewa kwa Riggy. Nyoro ni mmoja ambaye wamekuwa karibu na rais sana na kumpiga mtu anaitwa Rigathi Gachagua. So kwa sasa sidhani kama Nyoro na Gachagua wanaweza tembea pamoja na wakubaliane. Kuna gap kati ya Nyoro na Gachagua, kwa sababu hawezi kuwa umeshikana na mtu ambaye amekuwa akikupangia mabaya. Ukishikana naye hujui ni mabaya gani atakufanya, kwa sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba akumulikaye mchana usiku atakuumiza. Kwa sababu mtu anakumulika tochi mchana, usiku atakuumiza. So mtu Nyoro kuungana na kuwa hawezi kuwa katika tamu nzuri na mtu anaitwa Riggy, kwa sababu alikuwa ni mmoja walikuwa wanapanga kumaliza Riggy. So amekuja tu pale na kile chama kile cha kuonyesha kwamba yeye hana ubaya na Wakikuyu. Yeye anataka kuungana na nini? Na Wakikuyu. So kama angetaka kuungana na Wakikuyu, angesema mimi, amejua kule kuna chama kinaitwa DCP. Angekuwa sauti moja na hao, basi angeingia kwenye ile chama kinaitwa DCP. Lakini amekuja na chama chake. Na anapoongea katika mlima saizi, katika mlima ni chama kimoja kinafanya nini? Kinazungumza. Kwa hivyo hata kuna mtu alikuwa anaitwa Kennedy, alikuwa nani? Kennedy jina lingine ndio nani?
Hapana. Kennedy huyu mwenye ni alikuwa anafanya maendeleo sana Kiharu. Nini na ikafika mahali wakamuondoa tu kwa sababu ya nini? Ya kusaidia na upande wa nini? Wa government. So nani amefanya maendeleo sana, lakini kwa sababu tu moja ya kusaidia na government. Wende ikamwangusha sehemu hiyo, na mtu mwingine aweze kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa sababu sasa napoangalia sasa hizi katika mlima haangalii maendeleo ambayo wamefanya. Mlima saizi wanaangalia tu kitu kimoja, wewe uko upande gani? Kwa sababu saizi kinachozungumza mlima ni kitu kinaitwa DCP. Nyoro anajaribu kusafisha mikono yake ionekane kwamba hana hatia yoyote. Lakini msaliti always ni msaliti. Judas Iskariote walitembea na Yesu siku zote. Na alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na ndio unakuta kwamba yeye ndio alikuwa mmoja wale ambao walikuwa wanakosoa sana Yesu Kristo. Wakitembea yeye ndio alikuwa anakosoa Yesu. Wakati mwanamke mmoja pale amekuja amepaka Yesu marashi ya pesa mingi. Judas ndio alikuwa kwanza kumkosoa, akamwambia, Yesu, hii marashi unaona yenye pesa mingi sana, hii unapaka kwa nini? Siunge hii mafuta ingeuzwa ipate nini? Pesa zipelewe nani? Maskini. Yesu akamwambia, maskini tunao siku zote. Lakini mimi tuko na nyinyi kwa muda mchache. Na the same Judas huyo ndio alilipo akafanya nini? Kenda akamsaliti Yesu. So Nyoro saizi anasafisha jina lake vizuri. Lakini I'm very sure 100% kama ni Rais Ruto, iwapo wa Kenya wata make mistake ya kurudisha mtu anaitwa Rais Ruto, hesabu Ndindi Nyoro atakuwa kwa serikali. Atakuwa nje, atakuwa kwa serikali. So Ndindi Nyoro hataki kupoteza pande hii, hataki kupoteza pande hii. So saizi kuna mtu saizi katika sehemu ya Central, kuna mtu mmoja ambaye ni watermelon ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Hata aonekane hako upande wa Kikuyu na mkuu mmoja yuko wapi? Kwa serikali. Kwa sababu nimewambia Ndindi Nyoro kama kuna mfanyabiashara mkubwa na rais Ndindi Nyoro. Kenya Power kama kuna mwisani mkubwa wa Kenya Power Ndindi Nyoro. Biashara kubwa wanafanya na nani? Na rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna vile atasaliti rais. Kwa hivyo anataka mguu mmoja kwa rais na mguu mmoja kwa Kikuyu. So anajaribu sana kusafisha mikono yake aonekane hana hatia. Lakini yeye anataka asipoteze pande yote. Anataka upande nyingine ikiingia kwa opposition, ikiingia awe kwenye serikali. Ruto akirudi awe kwenye serikali. Hivyo ndio mchezo ambayo Ndindi Nyoro anacheza katika sehemu ya Central Province. Tukimalizia, alisema watatoa candidate pia wao. Na vile anaongea na confidence sana. Mbona huyu jamaa haogopi? Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anajua ako na support. Katika mkutano wako uliona furugu yoyote? Kwa sababu umepatiwa ulinzi ya kutosha. Rais, tuko nyuma yako. Wewe ndio ujifanye uko pamoja na hao, lakini wewe unajua ni mtu wetu. Kwa hivyo Ndindi Nyoro anazungumza akiwa anajua ako na support kubwa ya serikali. Kwa hivyo Ndindi Nyoro hata kama yuko anasema yuko upinzani, ndio ni mguu mmoja kwenye upinzani, lakini mwili wote uko wapi? Kwenye serikali. Yule ambaye anataka kupigia simu kwa sababu ya mashauri ya kiroho, kwa sababu kuna shida unapitia, kuna mambo unapitia katika maisha yako na unataka msaada wa kiroho. Mimi huwa nasema kwamba Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, nimemuona akitenda makuu, nimeona akiwaponya watu, nimeona akiwafungua watu, na nimeona akiwarejesha watu pia. Nimepokea simu nyingi sana kutoka sehemu zote za ulimwengu huu. Na mimi naambia unaponipigia simu usipige mara moja peke yake, piga mara ya pili, usikie siku ipiga mara 3 na 4 na 5. Usichoke kupiga, atafutaye achoke. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672 0722 744 672. Shalom.